ya masakuto katika kusema mitambo ni ya 122 ngaliko sia kunuki taini makueni onumena 103.3 FM ngaliko sia kitri. Good morning woke lata karibu sana tuibaki lelo ni chako ikidia kanani wethi ona kioko chako ila na chuma chako letu akikelaita wa pre-starter letu akistart ne sabi kabisa na maondo maithi ya mesa wa sawa na ndi karibu sana udhano umunde tondone ya maondo maingi sana mundu ikizito na monote nda unene ya maondo makonetie ngalama ya miagi maskuluni na ndi disikana ni woni yepe na uwezekano wa alimo anene me shift ye blame to the management of schools kana wethi kisaidi alimo anene ya mama skulu ni batoneka na bena nsekezi kana ni batoneka musiye ko sanga lama issue ya kabinda kalaidi tia ne batoneka. Yes, that is how it has been. No, sometimes ndikwaze but unless kuna special incidences. Yes, of course ndipo kitu to me that one. Yes. Rondo nilikana nyana mina ela na ndie school na the form 1. Yes. Tamusu ibinaitwa report ya mwi wa kele miaka ya 80s. Miaka ya tene to report mwi wa kele twekala ngile na mwisu yetu kanwa thela school yabe kwa dormitory ila yabe biwe newiye enokai. Yes, mukegwa twe motangazi ela mukasyoka kuma radio sisi tutambia nyinyi wakati mnafaa mrudi mudhimukethikise radio tukekata tukamutabia mutangazi na kweli muthenya mabika na matangaza masi ya muthenya muna. Yes, no school waba na ukasyoka. Are we together? Yes, na twewiye condition ya wetu yake 7. Okay, watu kana mungisyoka musyoke mugwete silingi ngilile kila mwana na kila musiye utebete visi wonde aikata ai clear fees wewe abado nije mathina nondo akwithia ti kila musi ukwati wewe kila mundu ena ukwati. That's true. Na nije mio muthenya ni munthendini wa kila tunene siethia mumbe na wewe na introducing. Yes, tukunena yulwa mondo makonetie ngalama ya miaki maskuluni nondo nina information ya kana kila musi parents to pay the price of unrest in schools. Na ndi makase kana
aende mahali ukete na ivinda na nzeve. Kwimoweu alama etawe ni mawidhi luluko angi makakwatanua na ve ala mundu siawa namo. Kweli ve moweu matoneka mwini wa mundu ona mundu atwa wa sivitali. Kweli kuiweu wita wakuowa. Kilungu cha uiti nikilawa kuambilelia kuambia saile na nusu siawiyo pa Mutongo TV ngwataniyo ya Mukamba. Want to become a competent driver or a professional heavy machine operator? Trained at Jordan Driving School and Jordan Modern Machinery Training Institute, subsidiaries of Jordan College of Technology, Thika. Gain hands-on training in saloon cars, lorries, and heavy plant operator machines like excavator, forklift, motor grader, Motorola, backhoe, wheel shovel, and more. Enjoy modern brand new fleet. Driving and operating heavy machinery is for everyone, regardless of the age or gender. Intake is ongoing. Visit us today at Jordan Towers, Thika Town. Jordan Modern Machinery Training Institute, the movers in plant operator training. Ongelanga mausiao na Dehus Kenya, nundu va Dehus Kenya. Tena utaalamu wa miaka mingi wa kumandheonde, yulu wa kuongelanga mausiao maindo. Kwa kuseubia leu museo, ula utatitwe na ukatumiwa ni aimi. Kumandheonde, tena complete feed, ula niliwi tayari na wina mandeni onde, mema vulanie makaseubia leu umwe, tena concentrate ila aimi mavula nasiana maleu alamedheana mota mbemba kana mavia ni kana kusuvia ngalama ya ndithia na tena speciality feed ulani liwa ndithia ila ikwiana tena liwa nguku sia broiler kusiongela kilo na kuikithia nisia nene pa mituki liwito ni kuma kwa tusuito nini kuvika kwa nguku nima tena layer feed na ila itethea sia nguku kulecha